Okay. Pendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha Taa ya Miguu yangu, nitumie nafasi hii tena kukualika katika muendelezo wa kujifunza kutoka katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo wa Yesu Kristo, ufunuo ambao Yesu alikusudia ufunuliwe kwa ulimwengu wote. Ni kitabu ambacho waandishi mbalimbali pamoja na Mungu mwenyewe kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza fungu la tatu anasema, heri asomae na yeye asikilizae maneno ya kitabu hiki, maana muda wake si mrefu na hayapaswi kufunikwa. Kwa hiyo ni kualike tupate nafasi ya kuomba. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu, uketie juu mbinguni, mfalme wa milele, tunakushukuru sana kwa nafasi uliyotupatia. Tunakualika tena kutusaidia kujifunza neno lako tunalokwenda kujifunza. Roho wako mtakatifu atuongoze. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu. Amina. Mpendwa, katika mfululizo wa kujifunza kitabu hiki cha Ufunuo, tumejifunza sura ya kwanza na sasa tuko katika sura ya pili inayotaja vipindi au nyakati saba za safari za kanisa la Mungu. Kanisa ambalo Mungu alilianzisha Yesu Kristo akiwa na mitume wake na akaliacha duniani paka pale atakapokuja mara ya pili kulichukua kanisa lake. Na tunapojifunza vipindi hivi saba vya safari ya kanisa la Mungu, ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na lile fungu la kwanza kabisa, anasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akawaonyesha watumwa wake, akamuonyesha mtumwa wake Yohana. Na anasema kwenye fungu la kumi na kumi na moja kwamba, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo yaandike katika chuo ukayapeleke kwa hayo makanisa saba, Efeso, Smirna, Pergamo, na Thiatira, na Sadi, na Philadelphia, na Laodikia. Haya makanisa saba yanayotajwa hapa, tulijifunza tukaona ya kwamba ni makanisa yaliyokuwa katika miji. Ni kanisa moja lililokuwa katika miji mbalimbali, kiwemo mji wa Efeso, mji wa Smirna, mji wa Pergamu. Sio makanisa mengi kama inavyodhaniwa leo, lakini ni kanisa moja, kanisa alilolianzisha Yesu Kristo, lakini likiwa Pergamo, likiwa Efeso, likiwa Thiatira, na likiwa Sadi na maeneo mbalimbali. Na hili kanisa au maneno haya tulijifunza ya kwamba yanawakilisha vipindi saba, maana ni nyakati saba, vipindi saba vya safari ya kanisa la Kristo, kanisa la Mungu alilolianzisha hapa duniani baada ya kufanya ukombozi pale msalabani. Na tumeshaanza sasa kujifunza juu ya kanisa la Efeso, kanisa ambalo tulijifunza historia yake katika somo lililopita. Lakini unaposoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya pili na lile fungu la nne na la tano, tunaendelea kupata ujumbe unaoletwa kwa kanisa hili. Kanisa ambalo, ujumbe ambao unaonyesha ya kwamba ukianza na fungu la kwanza kabisa kwenye kitabu hicho cha Ufunuo, anasema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikae hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu, naye na juu ya matendo yako, anasema na yajua matendo yako na taabu ya subira yako, ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya watendao
watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukaona kuwa ni uongo. Basi tena ulikuwa na usubira na uvumilivu kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Tulipokuwa tunajifunza mafungu haya, tuliona ya kwamba Efeso, kanisa la wakati huu wa mitume, ni kanisa ambalo lilikuwa limezingirwa na taratibu za kiibada zisizo mcha Mungu wa mbinguni. Kanisa ambalo walizuka watu wakidai kuwa ni mitume. Na mimi naweza kusema hata nyakati zetu hizi, wewe ni shahidi ya kwamba wamezuka watu wengi wakidai kwamba ni mitume. Hili sio jambo geni, limewahi kutokea katika zama hizo. Na sasa walijaribiwa na ikaonekana ya kwamba sio mitume, kwa sababu hata mwenendo wao, madai yao yalifarakana na imani waliodai kuwa nayo. Na kitendo hicho kikafanya wakati huo ujumbe huu utumwe kwamba katika kipindi hicho wamejaribiwa na ikaonekana ya kwamba ni waongo. Lakini kitu kingine ni watu waliovumilia. Kanisa hili ni kanisa lililovumilia sana, maana ni kanisa lililokuwa limekusudiwa na shetani kwamba liangamizwe, na maangamizo yaliyokusudiwa ni ya kuwaua wote wanaoikiri hiyo imani, imani ya Ukristo. Jambo ambalo lilifanyika kwa bidii nyingi kiasi cha kuwaua mitume karibu wote kwa mateso, kwa kuwaua kwa upanga, kwa kuwachuna ngozi na kadhalika, isipokuwa mtume Yohana peke yake ndiye aliyekufa kifo cha kawaida. Maana yeye alipotupwa kule Patmo, baada ya kuwa ameteswa, amepikwa kwenye mafuta, kwenye pipa la mafuta imeshindikana, akatupwa huko, ndiye aliyepewa ufunuo wa mambo ya siku za mwisho. Ufunuo, kitabu hiki tunachojifunza. Sasa tunapojifunza juu ya kanisa katika kipindi au wakati wa miaka 31 mpaka 100, yani kipindi kilicho tafasiriwa na kupewa jina kama Efeso, leo tunakwenda katika fungu la 4 na la 5 linalosema ya kwamba, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Fungu la 5 nasema, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahala pake. Kanisa hili la wakati wa Efeso au wakati wa mitume ni kanisa ambalo lilikuwa na upendo mkubwa kwa na upendo wa kupendana wao kwa wao, upendo wa kupenda watu wote waokolewe. Ndio maana tulijifunza habari za Paulo alivyojitoa, pamoja na kwamba zilizuka ghasia na akateswa na kukataliwa, lakini hakuacha kuhubiri. Aliendelea kuhubiri, watu walisukumwa na upendo kupeleka habari za Mungu, wakifundisha ukweli wa neno la Mungu. Na upendo ndio ulikuwa uwezo wa injili katika kipindi hiki cha wakati huu. Ni kipindi ambacho watu walipendana, pamoja na mateso, lakini watu walipendana, wakasaidiana. Unaweza ukasoma kwenye kitabu cha Matendo sura ya 12 ukaanzia fungu la kwanza na kuendelea, utagundua wakati Yakobo alipokatwa kichwa, walimkamata Petro na wakamweka ndani, na wakataka baada ya sikukuu wamkate kichwa kama walivyokuwa wamemkata Yakobo, na watu wote wakashangilia. Unajua kuna wakati ambapo watu wanapofushwa fikira kiasi kwamba wanafurahia hata kifo cha mwanadamu mwenzao. Sasa Petro akiwa katika hali hiyo, neno la Mungu linasema kwenye hicho kitabu cha Matendo sura ya 12 kwamba Wakristo wakati huo, watu wa Mungu, kanisa likafunga na kuomba kwa ajili ya Petro. Na Petro, malaika akatoka mbinguni, akaja akamfungulia kutoka katika jela aliyokuwa amefungwa, na akaenda moja kwa moja kukutana na kanisa lililokuwa linamuombea, na akaendelea kuhubiri. Ni watu waliopendana, ni watu waliojaliana, ni watu walio pamoja na shida nyingi, lakini walithaminiana, walionana kama ndugu. Ni watu waliokuwa na upendo wa hali ya juu. Na sasa ndio maana anasema ya kwamba kadri linavyoendelea kuwepo, upendo ule ulianza kupungua. Na ndio maana anasema basi
Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Upendo wa kwanza unaanza kupotea. Na kwa kuwa upendo ndio ulikuwa msukumo wa watu hawa, upendo ndio ulikuwa uwezo wa injili iliyokwenda kuhubiriwa kwa wakati huu. Ukisoma kitabu kile cha Matendo sura ya 2 fungu la 44 hadi 45 inathibitisha kusema ya kwamba na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Watu hawa hawakuthamini vitu vya kidunia. Watu hawa walitamani tu kuishi kwa kumcha Mungu katika imani waliokuwa wameipokea. Na kwa kuwa waliamini ya kwamba Yesu anakuja muda si mrefu, waliiona dunia kama si kitu cha kukumbatia. Na ndio maana upendo uliwasukuma kwa aliye na vingi na kwa aliye vichache na vichache, wakavileta pamoja. Kwa hiyo upendo ulitawala katika kipindi hiki na ukafanya neno la Mungu lienee, na watu waliotamani na kumpenda Mungu kwa upendo huo wakampokea. Na ndio maana Mungu anasema ya kwamba umeuacha upendo wako wa zamani. Hawa hawakuhimizwa kuhubiri, lakini kilichowasukuma kuhubiri ni neno ni huo upendo waliokuwa nao. Historia inaonyesha ya kwamba waliwaombea mpaka na maadui. Wale watu waliokuwa wanawatesa bado walikuwa wanawaombea. Walikuwa wanafunga na kuomba kwa ajili yao. Ni watu waliotamani habari njema waliokwisha kuipokea ienee kwa watu wote, hata watesi wao. Historia inaonyesha kisa kimoja ambacho ilipokuwa imepigwa marufuku ya kufanya ibada mahala popote. Usione leo, ndugu msikilizaji na mtazamaji, una nafasi ya kwenda kuabudu kanisani, una nafasi ya kuomba na kufanya ibada nyumbani. Kuna vipindi vya kanisa vilipita vigumu, vipindi ambavyo watu walizuiwa hata kufanya ibada hata kwenye nyumba zao, na askari walikuwa wanatembea wakikagua. Na historia inaonyesha kwamba wakafikia familia moja iliyokuwa inafanya ibada ya nyumbani kwa kificho, wakawakamata, na kitendo kile kikawafanya wawapeleke kwa wahukumu kulingana na sheria ya wakati ule. Sasa baba, mama na watoto, mtoto mmoja anaulizwa kwamba huwa mnafanyaje ibada. Anaeleza ya kwamba huwa tunawaombea watawala, huwa tunawaombea viongozi wa dini, huwa tunawaombea watu wote wasio muamini Mungu, huwa ndivyo tunavyowaombea. Lakini pamoja na hayo walihukumiwa na kuuawa. Kitendo hicho hakikuwazima. Watu hawa walikuwa na upendo uliowasukuma bila kuogopa mauti kupeleka neno la Mungu na kuhubiri. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo sura ya 17 utawaona baadhi ya watu kama hao, watu walioipokea hiyo kweli na kuipeleka. Hapa kwenye fungu la 6 anasema, na walipowakosa Paulo wakati fulani alipokuwa anahubiri, na kwa kuwa walikuwa hawataki wahubiri, walimtafuta ili wamkamate na kumua. Anasema kwamba na walipowakosa wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku. Na Yasoni, fungu la 7 anasema, na Yasoni amewakaribisha, na hawa wote wametenda mambo yaliyo kinyume cha amri za Kaisari, wakisema kwamba yupo mfalme mwingine aitwao Yesu. Kwa hiyo habari za Yesu zinazotajwa na kila kinywa leo. Ukiona watu wengi wanamhubiri Yesu. Haikuwa rahisi kumtaja katika vipindi vya kipindi cha kwanza cha kanisa. Kipindi ambacho kanisa liliteswa kwa sababu tu ya kutaka kuangamiza Ukristo na kutokusikika tena jina la Yesu likihubiriwa. Leo utaona watu wengi wanalihubiri aidha kwa ukweli au kwa uongo. Watu wanaweza kuwa wanalitaja huko na huko. Haikuwa hivyo. Sasa hawa kina Yasoni walipomkosa Paulo, wakamkamata Yasoni na wenzake, wakaenda kuwahoji kwa nini wanahubiri habari, lakini hawakuacha. Upendo uliwasukuma. Ni upendo ambao ulifanya neno la Mungu, injili, habari njema iupindue ulimwengu.
ulimwengu ulipinduliwa na watu wakamjua Yesu na kumwamini katikati ya vipingamizi vingi. Lakini sasa kinachopelekea ujumbe unakuja kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza, pole pole kadri mitume walivyokuwa wanauawa na watu wasioongoka walipoongezeka kanisani, kanisa upendo wa watu ukaanza ule wa mitume ukapotea. Na kitendo hicho ndicho ambacho kinazungumziwa katika ujumbe ya kwamba upendo ule umepotea na unapaswa kurejeshwa. Kwenye matendo ya kwanza ya upendo wa kwanza ulifanana na upendo wa Yesu Kristo, upendo wa Mungu mwenyewe. Tunao usoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 3 na lile fungu la 16 kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ni upendo uliofanana na upendo wa Mungu mwenyewe. Upendo unaotajwa hapa ni upendo wa pekee, upendo uliowasukuma katikati ya mateso, upendo uliowasukuma katikati ya kuchukiwa, wakaendelea kuhubiri, wakaendelea kutangaza habari za Mungu. Ni upendo ambao hata Yesu anatoa wito kupitia watu wake. Kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na lile fungu la 16 anasema tumelifahamu pendo kuwa yeye autoae yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Yani bila kujali kwamba watauawa, bila kujali kwamba wanazuiwa, waliondoka wakahubiri, waliondoka wakapeleka habari za Mungu wa kweli ili kuwasaidia watu waliozama katika ibada zisizo na msingi kwenye neno la Mungu wapokee ukweli waokolewe. Kitu ambacho kilisukumwa si na nguvu nyingine isipokuwa tu upendo uliwasukuma kupeleka habari za Mungu. Na historia inaonyesha ya kwamba Paulo ni miongoni mwa watu waliofanya kazi hiyo. Inaonyesha kuwa historia inaonyesha kwamba Paulo na wengine waliondoka wakahubiri bila kuogopa. Wakati fulani waliteswa ni kweli, wakati fulani walipigwa ni kweli, lakini kwa kusukumwa na upendo walipeleka neno la Mungu mpaka walipokamilisha ingwe yao, walipokamilisha kusudi hilo na wakafika mwisho. Mwisho Paulo akakatwa kichwa na mfalme Nero kwa kipindi hicho. Lakini upendo ule haukuwaacha watu wale kuacha kwamba waogope waache, waliendelea kuhubiri. Ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba umeuacha upendo ule wa zamani, upendo wa kwanza umeuacha. Na huo upendo ulipoachwa ndipo kulipoinuka. Historia inaonyesha ya kwamba kwa kuacha upendo huo wa kwanza ndio mwanzo wa ule ukengeufu. Ndio mwanzo wa kuinuka kwa ukengeufu tunaousoma kwenye kile kitabu cha Wathesaloniki wa 2 sura ya 2 na lile fungu la 3 hadi la 4. Ukengeufu ambao unatajwa hapa umeinuka kwa sababu ya upendo wa watu wa Mungu kupoa, hasa kupoa kulifuata neno la Mungu, kupoa kuambia wengine habari za Mungu. Maana hicho kitabu kinasema ya kwamba mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi mwana uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Upendo wa watu wa Mungu ulipopungua, mitume wameshakufa na wale watakatifu waliokuwepo wazee wakafa, wakazuka watu wasioongoka wanaojiunga tu na kanisa lakini hawana uongofu wa kweli, upendo ukapoa na ukengeufu ukainuka. Ukengeufu ambao ulifanya wanadamu waabudiwe badala ya Mungu wa mbinguni, watu wakahusudiwa. Yani mtu akaenda kumhusudu mwanadamu, kitu ambacho hakikuwepo katika
kipindi cha mitume wakiwa hai. Husuda, maana wakati fulani mtume amewahi kusema ya kwamba imenipasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Lakini katika kipindi hiki cha kupoa kwa upendo, watu waliwahusudu wanadamu, waliabudu wanadamu kiasi ambacho kilifanya upendo ule uondoke kabisa, na Mungu sasa anatoa wito urudi. Kusoma sura ya fungu la 6 kitabu cha Ufunuo sura ya 2 fungu la 6 nasema, lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo mimi nayachukia. Wanikolai ni watu waliozuka katika kipindi hiki cha kanisa la wakati wa mitume. Wanikolai walizuka watu waliopotoka. Hawa ni watu ambao katika kitabu kimoja kinachoitwa sura ya kwanza, kitabu hicho cha historia, sura ya kwanza na ukurasa wa 26, kuna mtu mmoja anaitwa Irenaeus Agusti, mhudumu wa injili aliyekuwa Efeso katika karne ya pili, aliandika akisema, Wanikolai wanadai kuwa Wakristo lakini hawaoni shida kuenenda katika uzoefu wa zinaa na kula vitu vilivyotolewa katika ibada ya sanamu. Kama unavyojua, tulijifunza tukaona kwamba wakati ule wa kwenye mji wa Efeso kulikuwa na vihekalu vingi, kulikuwa na mahekalu mengi na ibada za sanamu, mitambiko mingi ya ibada za sanamu. Sasa hawa Nikolai ni watu waliozuka, watu ambao walijiingiza kanisani wakidai kwamba ni Wakristo, lakini hawaoni shida kuwa kanisani huku wakiendeleza zinaa iliyokuwa imetapakaa katika mji wa Efeso. Nao wakajichanganya humo wakionyesha kwamba zinaa sio dhambi, zinaa sio kosa kuifanya, zinaa ni sehemu tu ya maisha ya mwanadamu, ni burudani kwa wanadamu. Watu hawa Biblia inasema ya kwamba Mungu aliwachukia, na mitume, kanisa hili la wakati wa mitume ni kanisa ambalo halikukubaliana na vitu kama hivyo. Sadaka zilizokuwa zinatolewa kwenye ibada za sanamu na kadhalika, kitu ambacho leo unaweza kukiona kimezagaa katika ulimwengu tunaoishi, ibada za aina mbalimbali zilizopotoka. Lakini pia unaweza kuona zinaa ikihalalishwa katika maeneo mengi, watu wanatembea tu uchi na kadhalika, vitu ambavyo vilifanya Mungu katika kipindi hicho aonekane kuchukia Wanikolai waliotangaza maneno kama hayo. Lakini Wanikolai ni watu ambao wanachanganya, wanataka kuchukua ukweli ila wapuuze kinachoweza kuwa cha kweli katika huo ukweli, kitu ambacho sio sahihi. Na kanisa hili la wakati wa mitume lilipingana na watu hao, lilionyesha ya kwamba neno la Mungu halikubali ibada za sanamu, neno la Mungu halikubali ibada za kutambikia mizimu na kadhalika. Leo tunaona mitambiko mingi ikifanyika ikielekezwa kwenye mizimu, lakini pia zinaa ikiwa imepanuka. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya hiyo ya pili fungu la 14 hadi 15 anasema, lakini ninalo maneno machache juu yako ya kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaam, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Hivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Nikolai vile vile. Wanikolai hawakuwa watu wanaofuata ukweli, ingawa walijifanya kufuata ukweli. Ni mfano wa leo ya watu wengi wanaojiita Wakristo lakini wakiwa wameacha kanuni na misingi inayotoka kwenye neno la Mungu juu ya Ukristo, na wakielekeza watu kufanya mambo yaliyo kinyume na imani yao. Na ndio maana Yesu anasema si kila mtu aniitae Bwana Bwana kwamba atakwenda mbinguni. Ni wale tu wanaozishika amri zake na kuzitii na kufanya mapenzi yake. Kwa hiyo Wanikolai ni watu ambao walipotosha neno la Mungu. Najua Waswahili wanasema ya kwamba ukishindwa kupigana naye basi
ungana naye. Yani ni kitendo ambacho kilifanya shetani awaingize watu ambao hawajaongoka, akawaingiza wengi na wakafata mwelekeo huo ndani ya kanisa. Lakini bado Mungu alikuwa na watu waliosimama wakaelekeza watu kwamba hii sio njia, zinaa sio mpango wa Mungu. Zinaa Mungu amesema usizini, achana na zinaa. Na zinaa inayotajwa hapa ni zaidi ya zinaa ya kawaida unayoifahamu, ikiwemo leo tunaweza tukaona ushoga na mambo mengine zinaa iliyopanuka. Lakini ni kama watu wa wakati huo wa Nikolai walitaka iingie kanisani. Yani ni mfano leo unapoona wakati wa mwisho huu inashinikizo ya kwamba hata ushoga uingie kanisani. Wa watu walio wana wa jinsia moja wabarikiwe, watu walio wana wa jinsia moja wahesabiwe kama watu walio katika uhuru na wapewe ruhusa wa kuabudu na wao wa Kristo, kitu ambacho neno la Mungu linakataa na linaelekeza. Sasa Mungu anasema ya kwamba unayachukia hayo, na kwa sababu hiyo ninakupenda na kinara chako kitabaki kusimama. Kwa hiyo watu wa Mungu, tuelewe ya kwamba historia hii ya kipindi cha wakati wa Efeso kina mengi cha kutufundisha. Lakini wito umetolewa kwenye fungu la saba ya kwamba yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambayo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ule ulio katika bustani ya Mungu. Kwenye kitabu cha Ufunuo tulisoma fungu sura ya kwanza kwamba heri asomaye na wao yasikiayo maneno ya unabii na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Kwa hiyo tusifike mahara kama watu wa Mungu, tusikilize wito wa Mungu unaotolewa katika neno lake wa kujitenga na ibada za bandia, ibada za sanamu, ibada zinazoonyesha kinyume na upendo wa Mungu. Tukimpenda tutazishika amri zake, lakini imefika mahala ambapo upendo umekengeushwa na kwenda mbali na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tunajifunza kipindi cha wakati cha kanisa katika wakati wa Efeso, Mungu anatangaza ya kwamba ni kanisa liloishi likiyafuata maneno au likifuata neno la Mungu kama lilivyoandikwa. Tunapofika mwisho katika kipindi hiki cha leo, mpendwa msikilizaji, mtazamaji, ni kualike tupate kuomba na nikukaribishe pia katika kipindi kinachokuja. Mungu wetu, tunakushukuru umetupatia nafasi ya kujifunza pamoja. Neno lako likawe chemichemi ya uzima ndani yetu. Tusaidie, maana hata sisi tunaishi katika kipindi mfano wa vipindi hivyo vilivyopita, ili tusimame katika kweli, tuongozwe katika na neno lako. Tunaomba kwa jina la Yesu. Amina.